I, Brenda from Mautuma, wishing you a happy Merry Christmas and a happy New Year. Mjambo wote, kwa majina niweke sahihi ni Wamalwa, nawatakieni Christmas njema na Happy New Year. Happy New Year! Tukiwapeleka na Rieng, kwa Dari Kelvin, from Mautuma, Merry Christmas and Happy New Year. Ama ipenzangu, wasoma matunda, ni kijana wenyu Were Humphrey, anatoka hapo St. Basi. Wow. Merry Christmas and a Happy New Year. Mbemukazi wange, mbemukazi wange. Uwi, mwaka usi kukula mkuminya. At least mwaka kishi mefika. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kwa majina, Chai Maureen, toka Chimoi. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sirengo Dennis, Matunda Parish. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Remember that God is there. Saidia jirani, mpendane. Asanteni sana. Lasiti waliniwekele umuenda simu akasa mtoto na farani makuja wakasebe ni wako. Waliseme ni lalo na pipi ya marehemu. Naitu wali nasimalali kutoka St. Matthias, Lumumba na watakia a Happy New Year and a Merry Christmas. My way!